Ujambo na karibu kwenye Football Fans Clan, chaneli ya pekee hapa nchini Kenya, inayoangazia tu maoni na hisia ya washabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Na kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe. Tunakushukuru kwa kutazama hii video. Je, huu mchezo uliutarajia hivyo? Sikutarajia vile squad ya Man City, sikutarajia hivyo. Ilikuwa najua, nilikuja na uoga, nikajua City ni wale wa, tunawajua. First half, watakuwa wametupiga bao kama tatu hivi. Lakini mimi nimefurahia matokeo ya Chelsea vile wamecheza. Okay, kipindi cha kwanza mmeweza kuwasukuma Chelsea, ni Manchester City kabisa mkuwasukuma, lakini kibahati tu wakuja wakapata penalti wakawafunga. Wakati mlifunga ile penalti, ulihisi namna gani kama mshabiki wa Chelsea? Mimi nilijua game bado. Juu Chelsea naikumbuka wakati tulikuwa tunacheza na last week na Tottenham. Nilijua hii game bado na tunaweza create chance na turudi kwa game na tuwapige bao. Hiyo ndio nilikuwa najua. Juboli yuko imeisha. Tukiangalia defense ya Chelsea, ile lineup iliyopangwa, wewe ulipoiona ulifurahia kivipi au ulichukulia namna gani ile lineup ya Chelsea? Hiyo lineup ya Chelsea upande wa defense ilikuwa na wasiwasi kidogo. Pale kwa disasi huwa simuamini sana vile. Lakini leo ameniprovia baada ako sawa. Nisimudharau. Namuona anaweza tusaidia hapo kwa defense. Marekebisho aliyofanya ni kuomba alimleta Modric. Modric kweli alikuja akabadilisha mchezo kabisa. Kwa maoni yako ni kwamba Modric awe anaanza mchezo au awe akiingia kwenye mchezo kama ashausoma? Mimi naona Modric bado ampe time na asianze game. Waendelee hivyo ya ajaribu kujibuild ndio tuone kama atakuwa anaanza game ama ataingia. Juu nimeona akitokea bench ni mzuri zaidi. Juu kuna vitu anafanya zenye sisi kama mafani wa Chelsea tujatarajia. Naona kama bao hiyo, kuna bao alileta hapo cross kala akapiga, Jackson akafunga. Hiyo bao nilifurahia, sikutarajia anaweza create chance kama hiyo. Sasa wampe time, lakini najua ni player mzuri, atatusaidia. Tukiangalia Sterling ameweza kumsumbua sana Kyle Walker, amemlemea kabisa akikileta chances pale. Yes, Sterling mchezo wake ni kama umeimprove ama bado ni kwa sababu tu timu ilikuwa ni kubwa ilibidi ajitume, manake ni ametoka kwa hiyo timu. Niliona Sterling ni vile Sterling hapo mwanzo alikuwa na shida kidogo, lakini nimeona vile Palma alikuja akaona hii namba, nisipopigania hii namba nadhani kama nitaondoka kwa hii team. Ndio maana saa hii ana prove yeye baada ako sawa na anaweza tengeneza chance, anaweza funga, anaweza sumbua defense. Na hizo vitu ndio vitu tulikuwa tunatarajia kama Sterling. Jude Sterling ni mtu tumemzoea England, tumemuona akiwa Liverpool, tumemuona akiwa Man City. Hizo ni vitu tulikuwa tunatarajia kama Sterling anaweza kuja Chelsea na tufanyie vitu kama hizo. Lakini saa hii nimeanza kuona Sterling ule mwenye nilikuwa namuona kuanzia zamani. Na ninafurahia aendelee hivyo, at least hii team irudi mahali penye ilikuwa. Sisi tujazoea kucheza hizi vikombe kama Carabao. Sisi ni watu tunaangalia Champions League, Premier, kombe kubwa. Si hizi kombe ndogo ndogo. Mimi najua Sterling atatuweka mahali pazuri. Sterling sio mbaya. Haya matokeo unafurahikia nayo, na kwamba hatima ya Chelsea mwishoni wa msimu itakuwa vipi? Mimi nafurahia na hiyo matokeo kabisa sana. Juu City ni timu ni champion, imechukua kombe, imechukua Champions League, imechukua Premier, imechukua FA. Ni timu yenye saa hii kila mtu England anaiogopa. Lakini sisi kama Chelsea tumeamua kufa nayo, na nimefurahia hiyo draw. Sikuwa natarajia kwa matokeo yangu, sikuwa natarajia hata hiyo draw. Je, nilikuwa najua City iko na viungo, iko na striker, iko na defense, lakini Chelsea saa hii iko sawa. Siwezi ogopa timu yoyote saa England. Kama Chelsea inacheza hivyo imenipea furaha. Hata mi leo
tajivunia kama fan wa Chelsea. Sitakuwa natembea nikijificha ficha. Oh, ati timu yangu iko sahi ninafurahia kukua shabiki wa Chelsea.